Oke, nama anjing apa? Eh? Eh, nama anjing apa? Udah lu kabar-kabar kata siapa Joni? Si Nongo Jal Jakwa ya apa? Oh, Jakwa yang nani? The president, the 50 president. Ana vita apa? Eh, ana vita apa? Ana vita apa? Oh, no, no, kabar-kabar ini. Kau apa? Una jati apa Jakwa? Apa Jakwa? Jakwa, Jakwa ana kuja apa bana? Ini, unapa ini kasi kata kabar-kabar? Ya? Jakwa anakuja hapa tunamuona Jakwa anisema wewe tunde una kaka kwa barabara unaniambia Jakwa Jakwa is the president 50 president wewe unaniambia mambo ya Jakwa wewe unaona Jakwa hapa uone sasa hii bangi tunapanda highway sasa hizi tunatoa bande ya flower zote mvuta bangi unaniambia mambo ya Jakwa hapa Jakwa amekuwa 50 the 50 president unaona kwa barabara kwa nini nani anaanisha kazi kijana wewe ni kuanisha maisha yako wewe ni kuanisha maisha yako ndio hebu nyamaza niongee kwanza wewe ni kuanisha maisha yako Hiyo ni Jakwa. Nimesema uone nikorejea maisha yako. Unaona kwa barabara kwa nini? Sasa tulikuwa tunangojea Jakwa. Unangojea kwa Jakwa? Ako karibu kufika. Hiyo bangi utaenda kuvutia kwa station. Utajua ujui. Kuna lala hapo barabara. Hii ni bangi. Sasa nirudi pale bana. Nifanye kazi wapi wewe?